Habari za usiku huu mtazamaji wa TBC1, hii ni makala ya utabiri wa leo kama saa 24 ajayo kuanzia saa 3 usiku. Ilipofikia saa 3 asubuhi ya leo, baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na yale ya pwani kaskazini ndio yaliweza kuripoti mvua. Na kwa usiku huu tunatarajia katika mikoa ya Mara, Kagera pamoja na Kigoma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache, wakati maeneo mengine ya nchi yaliyosalia tutajua kuwa na hali ya mawingu kiasi kwa usiku. Hata hivyo, tunatarajia baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na pwani ya kaskazini yatakuwa na hali ya ubaridi zaidi ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi. Hapo kesho, pwani ya kaskazini inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua, wakati upepo wa pwani utavuma kutoka kusini kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Hali ya bahari kwa pwani ya kaskazini inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Nyanda za juu kaskazini mashariki hususan sehemu zenye miinuko kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na yenye vipindi vya jua. Kwa ukanda wa ziwa Victoria hususan katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Mara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na yenye vipindi vya jua. Wakati mikoa ya Shinyanga pamoja na Simiyu kutarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye vipindi virefu vya jua. Upepo wa ziwa Victoria utavuma kutoka kusini kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Magharibi mwa nchi hususan katika mkoa wa Kigoma kutarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na yenye vipindi vya jua. Tabora, Katavi pamoja na Rukwa kutarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye vipindi virefu vya jua. Na hali kama hiyo kwa hapo kesho inatarajiwa katika mikoa ya Dodoma, Singida pamoja na Morogoro. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu kwa hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye vipindi virefu vya jua. Pwani ya kusini, mpenzi mtazamaji, kwa hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye vipindi virefu vya jua, wakati upepo wa pwani utavuma kutoka kusini kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Hali ya bahari kwa pwani ya kusini inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Hata hivyo, tunapenda kutoa angalizo la uwepo wa upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika mwambao wote wa pwani. Ifuatavyo ni viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji hapa barani Afrika, na kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kwa nyuzi joto 41 katika mji wa Khartoum nchini Sudan. Kufikia hapo hatuna la ziada, asanteni na tunawatakia siku mwema.